mo sele lo to so me o vivio to be e mo e be tu to le mo sele lo na vie to o ma bon ka da i geni bo twai la bana o ma so mo e o vivio to bundare to be e mo o ma so mo be tu bon se to be e mo C'est Toby et Télé à l'homme. Yeah, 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 yeah. Kambini, Kambini, Kambini. Kambini. Na watu wo, toi divuria, kuchaguliwa. Kwenda kusoma. Chuoku, nchi za mbali, tupendane kami. Pomba na sona isa chusengi. Mama, cheza na mtoto huyo, usia huo. Indu usia? Sio hata usia. Macho wacha vile, baraka naza kuwapa, ushirikiano kupendana kwa utotoni. Hey, Freddy. Kuwa. Mama na wewe ikala hapa, ikala hapa. Ikala hapa, eh. Eh, sitakuweka, sitakuweka. Sukuma toto, eh. Ele te ponje. I content yangu. Yeah. Asubiri fikisha dakika. Tole mo sele lo to somme. O vivio to be e mo e. Yo joy. Kubwa. Dada aku iko na pongi lakini umeshikaji waika pomba. Twa bala ule started. Eh? Shikaji tabala wenye pongi zao wajali mimi naendelea na maisha. Eh, kiongozi. Uenjoy na maisha, right? Mama. What are you saying? Eh, pongi ya nani? Ah, dakika 3 tayari. Eh, washikala 9 minutes wait. Wawili. Yeah. Uende kule kwa mama yako. Yeah. Wawili. Nili. Kubwa. Nana na wale waite pongi wale. Wachitua tani uturana. Pongi kule. Siye washikaji huku watuna pongi. Tuna relax. FC pongi. FC pongi. FC Pongi ya eta FC Pongi FC Mzee Chokozi Tuendele na etu game, right? Tore Mose. Thank you for watching.